ule Zakayo. Ehe. Yule mtu mfupi yule mfupi. Yule mfupi yule. Yule mwenye yule kanjo yule mwenye onga bila kuchukua pesa za watu. Yule mwenye alinikula pesa zangu. Yule mwenye kanichukua 30,000 mpaka nikakukopa yule. Huyo. Ati guess what? Ati Yesu ameenda kwake. Imekuwa kwaje mpaka akaenda kwake na si wenye akina dada? Yesu ameenda kwake. Zakayo alikuwa amepanda kwa mti. Mimi nasikia hivyo. Kwa mpanda kwa mti. Yes, I'm going to pick up this case. You are pick up. So, you are to come at Kawaida Yule, when you are serekali, Akapanda Amti at. Idiamon is that. As I saw Lipo Pika, I tell you, I'm going to let you. I'll go up to the king. See you in Rondo, you want beer, Akamambia Shuki at. I love Akashuka Chakenda Kwake. Ah, if you say you want Kwaki when I say Reke and Mumuki, I love for that to come to Mutaki at. Yule afai kutubu dhambi, aturegeshe pesa zetu. Hey, atusaiwa kwa sherehe sasa. Tuachelewa, tuendelee sherehe.